nini kizee? Haikuwa rahisi kwa wakazi wa kijiji ya Kambi Samaki, eneo bunge la Lagdera linalokaribiana na mpaka wa kaunti ya Garissa na Isiolo. Wezi wa mifugo wanadaiwa kuiba ngamia 33 na kuteketeza makazi 15, jambo ambalo liliwalazimu wakazi kutoroka kutoka makazi yao. Those bandits came, they killed, they looted, and they went to go about their businesses with little or none action from our security agents. Nilikuja na bunduki, okay, nana na kusupport of Kenya ma. Lazima Kenya asikie sauti yangu, maneno hii ikomishwe, mwenye kisu, haiko na kisu, achukue kisu yake aweke kwa drawer ya serikali. Mimi niweke kitambo. Kama sivyo, mseme kweli. Wale watu wanaingia jana hii bora kiasi ya mara 3. Sisi gari yote imekuja kutoka commissioner na sub county yote wamekuja hapa leo. Gari 3. Bike ngapi 7. Hata makareta simebebwa. Majuzi misikiti yangu hapa iko engineer farm imebebwa. Serikali itafanya juu chini kuhakikisha the conservatives ambao wanasemekana, whether mtu ni conservatist, whether ni askari, whether ni mtu binafsi, hakuna mtu ako na ruhusa ya kuchoma manyumba ya mtu, hakuna mtu ako na ruhusa ya kuua, hakuna mtu ako na ruhusa ya kuangamiza wananchi ambao hawana hatia. Inadaiwa shambulizi hilo lilipania kulipiza kisasi kutokana na shambulizi jingine ambalo lilifanyika eneo hilo siku chache zilizopita. Kabla haijatendeka tulienda Benane, tuli report machifu ya Benane ya Kambi Samaki, tulienda kwa bwana Dio, alitutuma kwa OCS wetu. Tukaambiwa kuna mambo fulani tunasikia na kuna mambo yalitendeka hapo shambani. Watu waliiba ngamia na kuna watu kadhaa walikimbia kutoka sehemu za mifugo. Hii ni maneno ilikuwa imefika kiwango ya waziri na mpaka ikaenda kotini na iko kwa kotini saizi. Na kabla hii maneno hata uamuzi yake haijafikiwa, watu wa Isiolo, mimi siwezi sema ni wa Borana pekee. Mimi nitasema watu wa serikali pamoja na Borana ya Isiolo. Sababu wako walikuwa na habari, walikuwa wanatupasha habari, tulikuwa tunapata habari kutoka kwao ya kwamba Kambi Samaki inashambuliwa. Messages walikuwa wanatumiwa viongozi wote ya kwamba Kambi Samaki inashambuliwa. Lakini ni bahati mbaya ya kwamba hata sisi upande wetu tulikuwa tunapata habari ya kwamba Kambi Samaki inataka kushambuliwa na hakuna hatua yote tulichukua. Wakazi wa eneo hilo sasa wanaishi kwa hofu kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara. Tangu hiyo saa 6:30 mambo yalikuwa yanatendeka. Maofisa wetu walikuwa wanafanya kazi gani? Sitaki kumlaumu mtu niseme fulani. Maofisa wetu ni kama wamelemewa, ni kama wanaogopa, sijui. Lakini haya mambo haturidhiki. Vile wanafanya kazi haijatufurahisha. Haya yanajiri baada ya waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Batiangi kufanya mkutano na viongozi wote kutoka Garissa na wale wa Isiolo ili kukomesha shambulizi kama hilo.